Singai poking. Jambo la pili, Your Excellency, mimi nataka kushukuru sana hii ndugu yangu anaitwa Tongoyo, Gabriel Ole Tongoyo. Unajua watu wengi hawajajua ama hawajaelewa Mheshimiwa Tongoyo wakati ya kwanza kabisa wakati nilikuwa natafuta kiti ya ubunge ya Narok West. Alikuwa pia anataka hiyo kiti ya ubunge ya Narok West. Nikamwambia yeye ndugu yangu, unaona sasa mimi niko senior. Na unajua seniors wanapeonga muda yao wamalise. Na wakati hiyo nafikiri ukanisikiza ya kwamba utawacha mimi nitafute ubunge 2013. Na kwa kweli nikashinda. Hata wakati nimeamua 2017 kwenda kutafuta kiti ya ugovernor, nilikuambia nafasi sasa iko wazi kuja na ukashinda. Na mimi nikakusaidia pali nilikuwa naweza. Uyega sema dia na sema 2017. Sasa wakati hii ingine 2022, tena ukaangalia, ukasema sasa hii ndugu yangu mkubwa, unataka kukosana na ye. Lakini nashukuru ofisi ya rais, na wewe naibu ya rais. Tulipokaa kama nyumba ya UDA, mulisema senior aendelee. Hata hii ya 2022, nafikiri umesikia kwa wenzako. Senior afanya nini? Senior afanya nini? Wewe uendelee na hapo mbele, nani anajua ya Mungu? Na ya Mungu ni mengi. So leo, sababu leo, mimi naona leo umekuwa mwanafunzi kabisa. Unajua bado you are still my student. Na leo mimi naona kama tulikuwa tungepeana A, leo tungekupea A kabisa. Lakini niseme hivi. Mimi nakupongeza kwa ile kazi ambayo ulifanya leo. Hii shule kwa kweli ilikuwa hakuna shule hapa. Lakini ukakuja kuanzisha secondary, sasa umejenga, umemaliza watoto wako na umefanya kitu ya maana sana ambayo wewe unajua mimi napendanga hiyo sana. Strategic management plan ya Narok West constituency for the next 5 years, 2022 mpaka 2027. Sasa sijui kwa nini umeacha hiyo 2027 mpaka 32. Ungeweka tu hiyo ukimaliza basi. Sasa ungemaliza hiyo kazi yote. Lakini usijali kwa sababu mimi najua utaandika tu hiyo nyingine. Jambo la pili, ulilete leo kitu ya maana sana. Mobile laboratory kwa shule zetu 38. Na hiyo ni kitu ambayo hata wabunge hao wengine ambao wamekuwa hapa including myself hatujaona bunge mwingine amefanya kitu kama hiyo ya kuanzisha kwa sababu ya hizi mashule zetu ndogodogo ambazo ziko huko reserve ambayo hawezi kuwa na laboratory. Hiyo ni lengo nzuri sana. So sepu sisi tunawashukuru na mjumbe kwa hiyo mobile labs ambayo leo tumesindua hapo. Na pia umesema ya kwamba mashule mingi ambayo umeanzisha hii moja iki. Moja yao ile ingine kwa kweli umeanza kuwa mwanafunzi mzuri kwa sababu wakati nilikuwa mjumbe wa Narok West nilianzisha shule karibu 8. Nilianzisha hii ya Siana Girls, nikaanzisha Olderigasi Secondary School, nikaanzisha hata hii anaika na vizuri, nikahakikisha ya kwamba iko. Sasa leo sisi kama county government tutakushika mkono uendelee uanzishe kwa shule kwa kila primary tuwe na secondary school. Hata hapa mimi na MCA tumeanza hapa Ngoilale, tumeanza secondary hapo pia kunaendelea. So that kila primary school iwe na secondary school. Hata hapa Orkinyei tumesema sasa tutatoa wale wasichana wetu wa Orkinyei secondary, boys and girls, tutatoa hawa tupeleke pale Orkinyei primary, tuanzishie hawa primary yao ambayo itaitwa Mzee Ololo Igero girls schools. Nafikiri mnakumbuka huyo mzee wetu ambaye alikuwa MCA ambaye alikaa sana akiwa councillor. So mimi leo ndugu yangu Mheshimiwa Tongoyo, kwa niaba ya serikali yangu ya county government ya Narok, nimekuja kukupongeza kwa ile kazi ambayo umefanya. Oyendo shobidi ya labango yangai.